Nilimwita Mheshimiwa Devota Minja, atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Yahya Mfaume. Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mjadala huu wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu sana kupitia na kuangalia deni la taifa. Tangu tumepata uhuru mwaka 1961. Deni la taifa, Mwalimu anatoka madarakani mwaka 1985, deni la taifa lilikuwa trilioni 3. Mwaka 1985 mpaka 1995 wakati wa Mwinyi, deni liliongezeka kufikia trilioni 18. Lakini Rais Mkapa alikuja akapunguza deni hili kutoka trilioni 18 kwenda trilioni 8. Kwamba kumbe inawezekana. Baada ya hapo 2015 trilioni 35. 2015 trilioni 49.9. 2019 deni linaendelea kupaa kufika trilioni 51.03. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza sasa deni la taifa ni trilioni 114. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujifunza kutoka kwa Rais Mkapa. Alifanya nini akatumia fedha za ndani kulipa deni hili? Ndiko zilikoanzishwa mamlaka ya makusanyo ya TRA, zikafanya kazi kizalendo, zikakusanya fedha bila nguvu, bila kuumiza wafanyabiashara, na fedha zikapatikana na deni likalipwa. Baada ya pale kwa Mkapa halijawahi kulipwa tena, limelipwa lakini linaendelea kupaa kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni nini? Hoja yangu, tuna vyombo vya kukusanya. Vinakusanya kila siku, vinapewa makadirio ya kukusanya kila siku, lakini vyombo hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais amewahi kusema hahitaji kodi ya nguvu. Leo wakusanyaji wa TRA wakienda kwa wafanyabiashara wa nchi hii is the most persons ambao wako frustrated. Leo watu wanahama, wanakimbia Tanzania, wanaenda Zambia, wanaenda Malawi kutafuta ahueni. Mtu wa TRA anatembea na askari wa jeshi la polisi, tembea na defender, watu wanapelekwa mahakamani, watu wamekuwa frustrated wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu wa haki. Angalia jambo hili. Tuwe na TRA ya wakati wa Mkapa. TRA yenye utu na uzalendo ambayo itasaidia nchi hii. Leo wafanyabiashara wanakuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Kweli tunazihitaji hizi kodi, lakini sio za kuumiza watu kwa kiwango hicho. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza TRA wanasema tumeongeza mapato. Sio kuongeza, ni unyang'anyi na kuumiza watu. Una biashara ya milioni 40, unafanyiwa mahesabu unatakiwa ulipe milioni 400. Mheshimiwa Waziri, haiko sawa hii. Haiko sawa. Watu wengi wanafunga biashara. Kwa nini wanafunga biashara? Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana. Biashara nyingi zimefungwa, wafanyabiashara wamekimbia nchi. Tafuta muda, tafuta nafuu ya kukutana na hawa wafanyabiashara ambao wamefunga biashara, wakueleze ni kwa nini wamefunga biashara zao. Uone namna gani ya kusamehe haya madeni waliokuwa wanadaiwa, ili kusudi tuanzie pale, tuwe na tax base kubwa ya kutosha ambayo itasaidia nchi kuendelea kukusanya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunaanza kufikiria sasa, kwa sababu vyanzo vya kukusanya ni vile vile, tunaanza kufikiria sasa tufanye nini, tushike wapi, tufanye nini, tuendelee kuwaumiza Watanzania. Leo mafuta ya kula, Mheshimiwa Mwenyekiti, Malaysia na Indonesia waliwahi kuchukua mbegu ya mchikichi pale Kigoma. Leo wao ndio masupplier wakubwa kutuletea mafuta Tanzania. Tunakwama wapi kama nchi? Leo Mheshimiwa Waziri, mnaweka kodi, ongezeko la kodi. Tuna mahitaji ya mafuta zaidi ya lita milioni 3. Uwezo wetu wa ndani ni kama milioni 1 na tuna tofauti ya gepu hapo karibu milioni 2. Leo unaongeza kodi. Hivi
serikali ya CCM inataka Watanzania wavimbe mashavu, watu wale chakula bila mafuta? Haiwezekani. Tuimarishe kwanza uzalishaji wa mafuta yetu ya ndani, ndipo tuongeze kodi. Leo tunawaza mpaka kuongeza kodi kwenye sukari, vitu ambavyo ni basic needs. Tunaacha kufikiria vyanzo vipi ambavyo vinaweza vikasaidia nchi bila kuwaumiza Watanzania. Leo pale Kitai, Ruvuma, yanatoka malori zaidi ya 2,000 na ya mkaa, yanapeleka nchi zote za East Africa, yanapeleka South Africa, yanapeleka Central Africa. Kwa nini msipeleke kodi huko? Mnaenda kupeleka kodi kwenye sukari na mafuta. Na kingine cha kunishangaza, kila mnapowaza mnafikiria kodi tuongeze tu kwenye pombe, kwenye sigara. Siku hawa wa Tanzania wakikaa baa wanasema sisi ndio walipa kodi, sisi ndio walipa kodi wa nchi hii, kwa sababu ndiko ambako tunapeleka kila mwaka sigara, pombe. Siku wa Tanzania watajua madhara ya sigara, madhara ya pombe, sijui tutapeleka wapi tena kodi zetu, wakaacha kutumia. Lazima mfikirie vyanzo vingine ambavyo vitasaidia nchi hii kuendelea kuwa na sustainability ya makusanyo ambayo yatasaidia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nizungumze swala la Mheshimiwa Waziri, unahitaji kufanya reform TRA. Watanzania wanalia na TRA. TRA ndio watu ambao nadhani wanalipwa vizuri kuliko wafanyakazi wengine wa sekta zingine. Kwa nini? Wakusanye, wakwepe rushwa. Lakini matokeo yake TRA wanawaumiza wafanyabiashara wa nchi hii. Tafuta namna ya fanya reform za kutosha. Makamishna, tuone tunafanya nini. Mimi mwenyewe ni declare, nilikuwa nafanya biashara Morogoro, akaunti zangu zikawa holded, wakatoa pesa kwenye biashara ambayo nilishawaandikia kwamba mimi nimeifunga biashara hii, lakini wakafunga akaunti na wakachukua pesa. Labda kamishna aseme TRA ya Morogoro sio ya kwake. Ndivyo, mimi ni mbunge nasema hivyo, lakini wafanyabiashara wangapi hawana uthubutu wa kuzungumza? Watu kwenye nchi hii wanaonewa sana. Mheshimiwa Rais kila siku anazungumza tuwe na mbinu nzuri za kukusanya kodi bila kuumiza watu, lakini TRA inaumiza watu. Ndio, inawezekana kuna wakwepa kodi wachache, wana mbinu zao, wana namna wanaweza wakashughulika na hawa watu, lakini kodi za kuumiza wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri, hapana. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Waziri, tuna imani utaleta mabadiliko kwenye wizara hii. Taarifa wapi Mheshimiwa Halamga? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji. Ukurasa wa budget kuanzia ukurasa wa 63 umeeleza namna ambavyo serikali imejipanga kuondoa usumbufu kwa wananchi kwenye kodi na kuunganisha mifumo ikiwemo TRA, halmashauri, na kuondoa usumbufu na changamoto zote kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kushirikiana na TRA zitakamilisha ufungamanishaji wa mfumo ikiwemo mfumo wa Tausi na mfumo wa kodi wa ndani IDRAS. Kwa hiyo nimwombe tu mchangiaji aweze kupitia kitabu hiki vizuri, kimeshiba, kimejieleza vya kutosha. Mheshimiwa Devota Minja, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halamga. Unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei taarifa hiyo, na nimwambie serikali iko hapa, watakuja kufanya majumuisho na kueleza yale ambayo wana mpango nayo na wanayoyafahamu. Mheshimiwa Devota, muda wako umeisha, wind up kidogo. Dakika 2 malizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa niweze kumalizia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya bodaboda imekuwa ni ajira ambayo ni mkombozi kwa vijana wetu. Vijana wetu ambao walikuwa hawana ajira sasa hivi wanakimbilia kwenye bodaboda. Kuongeza usajili kutoka 95,000 mpaka 150,000 ni kuendelea kuumiza.
Leo ukitafuta madaktari utawakuta kwenye vijuo vya bodaboda, ukiwatafuta manesi utawakuta vijuo vya bodaboda. Hii ni sekta ambayo imekomboa nchi. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri aangalie upya namna ya kusaidia sekta hii. Bodaboda imesaidia nchi kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Asante sana.